uko na na sofa seti ya 30,000. Lakini ya Mungu hakuna. Unanipata? Siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikawaeleza, unaona watu wanakosa kubarikiwa kwa sababu gani? Mioyo yao imekuwa migumu kwa sababu hawaelewi ni Mungu gani wanaomba. Walizoea kwenda kwa waganga na wakazoea kwenda kwa manabii huo ya uongo. Kama ni maombi unaambiwa maombi ni 20,000. Ai? Yaani unaombewa ili mwacha, lakini ufuatani na ile maagizo ya Mungu ili ukaweze kupata ni Mungu gani umeombewa nao. Ama ni madhabahu gani umejengewa. Unanipata? Kaliposo unakuta watu wengi saa hii wako na shida. Walienda wakaweka maagano na waganga. Ako na kitambaa chake ama mshipi wake wenyekundu wako kwa nyumba. Sijui aliambiwa sijui nini. Akaenda kwa mwingine, akaenda kapewa tasibo, sijui mkufu. Akaenda mahali pengine akapewa kipini. Mbeyu unavaaga usiku. Ya kukulinda, kulinda majini. Ziko. Chati ya ziko, ziko. Siku moja nilikuwa nahubiri Mombasa. Niko kama hapa, nasikia wa makelele kama nyumba karibu 5 huko, ya 6 huko. Sasa unajua Mungu amenipatia mali, niko hata watu, hata mtu, hata kama ni mganga atajua kwamba mtu wa Mungu wako mali fulani, wakaja kunitafuta. Tumishi wa Mungu, tusaidie. Nimewasaidie nini? Kuna mama pale anakula nyasi. Ha? Kufika. Huyo mama naye ako na kijana mmo, hana wasichana. Mama anatupa miguu achana na. Hao watu wanangangana naye kumshika wamfunge hivi. Mimi alipofika tu roho Bwana nikamuuliza, "Sasa hapa nifanye kazi gani?" Mungu akaniambia, "Unaona hizo vipuli tatu ya katikati ni huko kuzimu. Waambie watu hiyo kufu." Katolewa tu. Mama kakuwa na homoni.